Mheshimiwa Ruto akitembea akitegemea mlima 2027 ataanguka kura. Heri hiyo kiti ya makamu wa rais hata angepeana ukambani. Sababu ile mlima Ruto akiangalia vile anavyofikiria hatapata chochote. Sisi tutarudi nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na tutapikisha Kalonzo Musyoka asubuhi. Aya, wanabunge la Changamwe na wasalimia. Paka mheshimiwa wangu speaker pale nimekusalimia. Mimi yangu ni machache. Sherehe ambayo tulikuwa nayo jana ama mkongamano ambayo tulikuwa nayo jana upande wa Senate ilidhihirisha wazi kwamba kabila moja haiwezi kupigana vita na kabila ambazo ziko 27 katika taifa la Kenya. Sababu nimeona katika siasa za nyuma kukiwa kunasemekana kuna kabila moja hapa Kenya ambaye ni nyingi sana na hata bila wengine inaweza enda mbele. Na jana niliona mtu wao akinyongwa hadharani lakini hawakuweza kumkomboa na ule wingi wao wa watu. Na nikajifunza kitu hapo. Nikapata kwamba umoja wa kushirikiana na wenzako hata kama ni kidogo katika jamii yao ni jambo muhimu. Unaweza piga nduru wakakimbia wakaja wakafanya nini wakakuokoa. Mheshimiwa akashagwa jana kandia anguke chini apeleke hospitali alikuwa amekosa jamii ambayo inaweza simama na yeye. Sababu ile jamii ya mlima haingeweza kumuokoa pale mahali alikuwa. Wana Kenya tujifunze siasa. Siasa iliyoko Kenya tujaribu kuishi kama mandugu. Na hata kama utaona kabila ambayo ina kabila ya watu 200,000 peke yake wapee heshima yao. Unaweza fika mahali ukahitaji hiyo 200,000 mmoja wao asimame na wewe. Nikimaliza hiyo nitaongelea kuhusu uteuzi wa mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto aelewe kwamba wakati jenzi ilikuwa imeamka alikuwa na wakati mgumu sana. Na ule wakati ambao alikuwa nao mgumu alikimbilia kwa Raila aenda muokoe. Mheshimiwa Raila aliweka tofauti zake za kisiasa kando na akasimama na rais akamsaidia vita ambazo alikuwa nazo baina yake na jenzi. Na tunashukuru Mungu mheshimiwa Raila alimsaidia zikatulia. Serikali iliyoko mamlakani kwa sasa vile ninavyoitambua mimi ni kwamba wakati jenzi walivunja bunge ni kama Ruto alipanga kufomu serikali ingine ambayo alishirikiana na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ile mlima Kenya Ruto akiitegemea 2027 ataanguka kura. Mheshimiwa Ruto akitembea akitegemea mlima 2027 ataanguka kura. Heri hiyo kiti ya makamu wa rais hata angepeana ukambani. Sababu ile mlima Ruto akiangalia vile anavyofikiria hatapata chochote. Sisi tutarudi nyuma ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka na tutapikisha Kalonzo Musyoka asubuhi. Sababu yeye akili yake inamtuma mlima anafuata kindiki mlimani kule lakini ajue Wakikuyu na Ruto wamemalizana. So ajaribu vile atapanga siasa zake na mheshimiwa Kalonzo Musyoka simama kidede. Sisi tunakuona na tunakutambua. I think mazo mada ni kwamba Gachagua nani Kindiki anaweza kisiasa kiatu ya Gachagua. Kusema ukweli 2027 come 2027 Wakenya wakikuja kupiga kura nina uhakika mambo ya ukabila na chama itakuwa imeisha. Wale ambayo last time walipiga kura kwa upande ya UDA wanasema wao walikuwa wanabana shuhuru. Si ati walikuwa wamebenda Gachagua wala Ruto. Now that Uhuru haiko bale sahi ni agenda ya UDA. Nina uhakika nani Kindiki hana dosari yote ya uongozi. Lakini je wananchi wanauliza either wawe central ama northeastern ama coast region anywhere. Serikali ya Kenya kwanza imedeliver ama wajadeliver. Hiyo ndio majadala wa Kenya sahi wanajiuliza. Hakuna mtu ako na haja deputy president ama president anatoka nani sehemu gani ya Kenya. Hiyo sio umuhimu. Umuhimu ni kwamba mwenye ako mamlakani amedeliver according to the Kenyan expectation.
if his answer is no up to today, serikali ya Kenya kwanza tunaweza kumbatia maybe 30% katika ile performance. So inamaanisha kama hata hawajafikisha 54, kama hawajapitisha, kama hawajapitisha nani 50%, serikali ya Kenya kwanza kurudi uongozi, hata kama wakileta malaika wa dibiti ya Kalonzo nani dibiti wa Ruto ni ngumu. What is point ni kwamba please let us have some decorum. Mimi nasema hivi, Kindiki ana tajriba ya kuwa deputy president wa Kenya, lakini serikali ya sasa imefail wananchi. Ndio maana mimi naambia hata malaika akiwa nani deputy president wa Ruto wa Kenya hata tabigia serikali ya Kenya kwanza kura, kwa sababu wameshinda kusimamisha uchumi ya Kenya. Watoto sahi wako yumbani, school fees, wale wana university student hawawezi kuenda kusoma shuleni. Hii mambo ya sahi CDF ilikuwa imesemekana ni illegally, wabunge bado wanalazimisha kitu ambayo hata mahakama imesema this is illegally, bado wanatumia CDF kinyume na sheria. Na mimi nawaambia, unaona serikali yote duniani mwenye ako juu haina shida yote, shida ni lawmakers. Ni wazi kwamba sheria ya Kenya inasema for you to be elected leader, an elected position, lazima uwe na 3 months member ya katika hiyo political party. Je, Kindiki wakati alikuwa anapeleka makaratasi yake alikuwa ametoka UDA, sasa saa ngapi amerudi tena UDA ndio awe deputy president wa Ruto? For you to be the deputy president of Ruto, lazima uwe mwana wa UDA. Hakuna vile unaweza toka ODM, unaweza toka Wiper uwe deputy ya Ruto, ni ngumu. So mimi nawaambia ndugu zangu wa Kenya, tufungue macho. Tuangalia hii serikali, kwa nini wanangandamiza demokrasia? Kwa nini? Kwani kuna shida gani mtu mwingine akipewa kazi? Muhimu tu ni kazi ifanyike. In other countries, haijalishi ni nani yuko juu, provided institution inafanya kazi, sisi zote we are happy. But sasa ukiangalia mahakama inaongea hivi, wabunge wanaongea hivi, senate wanaongea vitu zingine, na at the end of the day Wakenya watamlaumu rais hata makosa ambayo sio yake. Makosa ambayo sio yake ndio mpaka sasa Ruto anaumia. So mimi naona tu somewhere kuna mtu ana misadvice the president. Lazima hiyo president angalia advice wake katika kisheria. Asante.